Mchanganuzi wa kisiasa Mutai Nguni amesema kuwa gavana wa Siaya James Orengo anafaa kuwania kiti cha urais mwaka wa 2027. Katika taarifa ya Jumatatu, mchanganuzi huyo wa masuala ya kisiasa alisema Orengo anaweza kuweka historia kama vile Rais William Ruto. Orengo ni wakili mkuu na mwanasiasa ambaye amehudumia Wakenya katika nyadhifa nyingi tofauti. Alichaguliwa kuwa mbunge wa eneo bunge la Ugenya katika uchaguzi mdogo wa mwaka wa 1980 na kumfanya kuwa mbunge mdogo zaidi akiwa na umri wa miaka 29. Orengo alichaguliwa tena kuwa mbunge mnamo Disemba mwaka wa 1992 kwa tikiti ya Ford Kenya, na alichaguliwa tena Disemba mwaka wa 1997. Aliwania urais mwaka wa 2002 kwa tikiti ya chama cha Social Democratic Party, lakini akashika nafasi ya nne. Mnamo mwaka wa 2013, James Orengo aliapishwa kama seneta wa Siaya na akachaguliwa tena mwaka 2017, ambapo ilipofika mwaka 2022 aliwania kiti cha ugavana katika Siaya County na akaweza kupata kiti hicho.